ili uweze kupata habari za michezo, usisahau kusubscribe Ayasi 48. Hili ndilo sakata la mchezaji wa Singida Yusuf Kagoma kusaini timu mbili, Yanga Sports Club na Simba Sports Club. Simba na Yanga wote walikuwa wanaitaka huduma Yusuf Kagoma kutoka Singida. Ila walioenda mbele ni Yanga ambao waliwasiliana na mchezaji pamoja na timu yake. Ni Yusuf Kagoma aliyepeleka ofa kwa viongozi wa Singida kuwa anahitajika kujiunga na Yanga, makubaliano yakaanza kufanyika mwezi mmoja uliopita. Yanga walilipa Singida kiasi kinachokadiriwa na milioni 30 za kitanzania kuinasa saini ya Kagoma. Kila kitu kilienda sawa na Kagoma akasaini Yanga ya Jangwani. Baadaye Simba wakaenda mbele ikidaiwa kuwa waliweka ofa kubwa kuliko ile ya Yanga Sports Club. Wakafuata Singida na kiasi kinachotajwa ni milioni 50 za kitanzania, huku mchezaji akiahidiwa mshahara mnono na ada nzuri kuliko ile ya Yanga Sports Club. Singida kwa weledi mkubwa waliwasihi Simba na Kagoma kuwa tayari walishavuta pesa ya Yanga na wamesaini kila kitu ikiwemo mchezaji. Hivyo wao hawahusiki tena na biashara hivyo, bali wenye mali ni Yanga. Wao ndio wana haki zote za Kagoma. Kilichopo kwa sasa ni Kagoma kuvutiwa zaidi na ofa ya Simba Sports Club ambayo ni kubwa, ila bahati mbaya kwake ni kuwa alishasaini Yanga. Hapo utata wowote, labda Yanga sasa watumie busara kukubali ombi la kijana kurejesha pesa ili akacheze kwa mahasimu wao Simba.